yako baba ndio tutakubali. Sisi baba yetu Raila Amolo Odinga. Party yetu ni ODM. Kitu nimesimama hapa nikisema hatuta peleka party yetu kwa mzungu. Hiyo ndio kile nimesimama hapa nikisema. Kwa hivyo ile kitu nimesema hapa, hii ndio mwisho na ule mtu mwenye ataongea against hii. My friend. Leo Omosh. Wewe ni Mkongo, wewe si Mkenya. Mtu mwenye ataongea against kile naongea, huyo ni Mkongo. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Huyo ni foreigner. Mimi ndio bunge prime minister. Kenya and abroad. Kwa hivyo ile kitu umesikia nimeongea leo, hiyo ndio maoni ya wanabunge la mwananchi Kenya mzima. Hiyo ndio final. Hiyo ndio final. And abroad. Ukisikia mtu wote anaongea hapa, huyo mtu atakuwa anaongea propaganda. Yangu ndio original. Huyo ni mnyambo. Yes. Mwenye atakuwa anaongea ingine, hiyo ni mnyambo. Yes. Hii ndio ndovu. Kwa hivyo naanza hivi. Sasa hii Raila Amolo Odinga baba yetu, Mungu wetu wa pili, God the Holy Spirit. Tiringi nyuriga kinyi. Bichuwa makwenye makufalu suruwaji meni kata kotu goyo. Kofualo tofualo mnako gada. Ni mama yudu kakirike treba thot. Uyo nilandia kuongea kwaki. Ujaanza? ODM. Iyo ni party yetu. Na iyo ndiyo kampuni yetu. Sisi kama wajaluo. Sisi kama waloya. Sisi kama wakenya wanyonge. ODM ni party yetu. Na huu Raila Amolo Odinga mwenyanda kuongelea. Nimefanya wanasiasa wengi wakajulikana Kenya. Ati wewe ukifungua tu YouTube channel, ukitaka kupata followers na viewers, wewe tusi tu Raila Amolo Odinga. Ndio ujulikane, watu waangalie nani huyu anatusi Raila Amolo Odinga huyu. Ndio kuwe na followers wengi. Nataka niwaambie Raila Amolo Odinga kidikibudi. Huyu ndio mtu ambaye nataka kuongelea. Party yetu ni ODM. Sahi Raila Amolo Odinga anataka kuenda kazi ya AU. Na sahi nasikia watu wanatengeneza makikundi, magroups. Ati wanataka kudominate ODM, ati wanataka kuchukua ODM. Mimi nataka kuambia, sisi kama watu wa Kenya, watu wa nyonge, ODM ni kampuni yetu. Ambaye hata leo, kama una kazi, yenye Ruto alituambia tununue wheelbarrow na ukakosa. Fungua YouTube channel, anza kusifu Raila Amolo Odinga. Utapata mafollowers. Utakuwa unalipwa na YouTube channel every month. Hiyo ni root nini? Raila Amolo Odinga amecreatea vijana kazi. Kwa hivyo mimi nikiongelea mambo ya ODM, naongelea nikiwa na ujasiri. Na mimi sitaki mtu anilipe ati nimpigie siasa. Mimi nataka kuambia wa Kenya, especially wajaluo. Sasa nasikia mtu ametokea hapo Mombasa ati yako na mandevu, Ali Hassan Joho. Ati anataka kuwa ati kingpin ya, ati anataka kuwa kinara wa ODM. My friend, unakuwa kinara ya ODM na wewe mwenyewe hata kabila yako haiko Kenya. Kwanza wewe tuambie kabila yako ni gani? Mimi mwenyewe, mimi kama Tolbaga Nywele Sauce, hakuna siku naweza toka kwangu kwa nyumba ati nimepanda pikipiki, naenda polling station, nipange line, nipigie mzungu kura. My friend, kwani mimi mji, kwani mama yangu alikuja na mimi? Mama yangu alikuja na mimi nipigie Joho kura. Joho ni foreigner. Na nataka kuambia watu wote wenye wako kwa ODM na watu wote ambao wako kwa Azimio la Umoja, hizo kura zote mmepigiwa, sasa hivi nasikia mnapiga kifua ati mimi nafaa sana nikuwe sijui kinara wa ODM, sijui nafaa nikuwe nini. My friend, nataka niwaambie ukweli wazi. Hao watu wote ambao wako nyuma ya Raila, amupitangi na kura yenu. Munapitanga na kura ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu 90% ya Wakenya wanapiganga six piece. Na mtu akienda kupiga six piece akikwambia nipe Raila na watu wake, wewe pia unakuwa unapata kusaidika pale. And that's why watu wanangangania hii ticket ya ODM. Mtu hata hataki ku campaign, anaenda mjengo aende wapi auze maplot zake zote, achukue hiyo pesa anunue nayo ticket ya ODM. Kwa sababu Kenya tunajua once uko na ticket ya ODM uko na 60% vote. Yenye imebaki ni 40%. Hiyo 40% ndio unangangania na ule nini mwako.
ule opponent wako. Kwa hivyo hii 40%, ukipata another 20, wewe uko na 80 yako na 20. Automatically usha win. Na hata ukimwachia hiyo 40 yote, ile tu 60 ya party ya Raila Muluringa, tayari usha win. Wewe ukishapata ticket wewe rudi kwa nyumba lala. Mtu mmoja tu Kenya ndiye amewahi tuaibisha na hii party ya ODM. Gaucho. Gaucho ndiye alipewa party. Akaenda akaangusha. Hii ndio ubaya, hii ndio nawaambianga masomo si mbaya. Lakini nafaa usome kidogo. Hata ujue kuandika aba chada. Ndio kwa maana imebidi Nuru arudi shule. Umejua ukipata mtu mwenye bado ananuka ABCD. Kila kitu yenye anafanya inanuka ABCD. Gaucho alipewa party, ticket ya ODM ambaye hakuna mtu amewahi angusha hapa Nairobi. Hapa Landmark. Alafu huyu jamaa hata hajui kuongea Kizungu. Hajui kuongea Kiswahili. Hajui kuexplain. Huyu ndio mtu ambaye amewahi angusha kura Kenya ya ODM. Unasema aje? Endelea, endelea na yako bwana. Hapa Kenya ati huyu mwenye nyuma yangu mimi ananiongelea pia anataka kusimama. Endelea na yako. Hii Kenya ukipata mtu mrasta. Ati huyo pia unapata yeye pia anaenda saloon. Mama mkwe akimpigia simu anasema ati ngoja nikupigie baada ya saloon. Ukipata mwanaume anaye saloon. Kwani unanakuliwa nyuma? Watu kama hao mimi siwezi pigia rasta kura. Siwezi pigia rasta kura. Speak Kiswahili, speak in English. Mimi nataka niwaambie hiyo Kiswahili Kizungu yako una unaongelesha miba Kizungu hapa Jacaranda. Kama mimi. Mimi nataka niwaambie. Wajaluo, hii party ya ODM ni yetu. Hii ni kampuni yetu. Hii ndio party ambayo imefanya tunakula si kama Wajaluo. Hakuna venye utachukua kura yako upigie mzungu. My friend, Ali Hassan ndio ni mzungu. Kabila yake ni gani Kenya? Kura ya Kenya tunapiga kulingana na ukabila. Ruto alipita kwa sababu Ruto ni Mkalenjin. Wakalenjin wako na numbers. Na wakaungana wakuu pia wako na numbers. Ndio hiyo wakashinda. Wakaiba kidogo ya Raila, wakashinda. Wakati wa 2007, Ruto alikuwa ameungana na Raila Muludinga. Wajaluo wako na numbers. Wakalenjin wako na numbers. Wakaungana waka win. Raila akachochendiwa akapewa mkate nusu. My friend, kura ya Kenya tunapiga na ukabila. Hiyo tukachaye tukubali. Kwa hivyo wewe Joe, ukitaka kutuconvince ati wewe unataka kuchukua ODM, kwanza tuambie wazungu wenzako ni wangapi? Wazungu wenzako ni wangapi? Na wenye unaona unawatumia pesa Kenya mzima, ati yao mnipigie siasa. Oh, kwanza anza na kabila yako. Ukienda kwa bargaining table, tutakuuliza kwanza wazungu wako ni wangapi. Wacha Wajaluo. Umejua Mombasa kuna mtu alikuwa anaitwa Naji Balala. Yeye ndiye alikuwa kusema Mombasa. Lakini wakati aliwachana na Raila, Raila alimfanya na kuambia sahi hata simame mzee wa kijiji bila kupigia Raila Muludinga nini simu hawezi pata. Na hii Kenya Raila ndio kusema watu wote wenye wameenda against Raila Muludinga, hata jini mnaona vitu ambazo zinawafanyikia. Kivitu alijaribu tu kuiba kura ya Raila Muludinga, alienda akasalimia Mungu na mkono. Isaac Hassan alinyang'anya Raila kura, sahi ya kupulutu akaribu kufika binguni. Na nyinyi bado mnasema hapa ati ati ODM. Sisi kama Wajaluo, sisi kama wa Kenya, mahali Raila anatuambia ati niko huku, hapo ndio mimi nitasimama. Na mimi nimeambia wa Kenya, sitachoka kupigia Odinga kura. Hata kama Raila atachoka. Mtu wote mwenye Raila atasema pigieni huku kura, akuwe na jina ya Odinga hapo mwisho. Raila Muludinga ameenda. Ametuachia God the Holy Spirit, Babu Owino. Ametuachia God the Son, Winnie Odinga. Mtu mwingine bado wa kumbasa mzungu mwingine, ati mimi ndio nini party leader wa ODM. Wakati Raila wetu alikuwa ameshikwa Kenya, akamaliza miaka 8 jela, wewe ulikuwa wapi? Juzi wakati Ruto ametangazwa, sungu uliingia mitini na Junet Mohamed. Sahi, my friend, kabila yako nitakuwa inakupigia. Mtu kama Junet Mohamed alikula pesa yetu ya party.
akatoroka. Sasa hii amesikia kuna kitu anataka kwa wana, anataka kulenda tena mguu. Yeye atoke hapo aende simame Marsabit, mali kuna kabila yake. Atoke hapo aende simame Marsabit. Kuna mwingine pia Jalango. Sisi kwa Kijaluo, Mkalenjin tunaitanga Jalango. Jalango ni Jalango, ni Mkalenjin. Atoke hapo aende Elgeyo Marakwet, aende simame huko. Hapo kwa kiti yake, sisi tunasimamisha Eriko Mondi. Yes. Kila mende ya kule kwa mlango yao. Round hii, mambo ya kuhangu kwa jina ya Raila Molodinga. My friend Luere, hiyo hakuna. Round hii ya muka asubuhi, endu utafute kura yako. Uza sera. Sisi kama Wajaluo, tutapigia watu wa ODM. Mtu ambaye Raila Molodinga ni atatuambia. Nyinyi mnasema, ati Raila ameenda mbali. Ati sasa tugawane party. Ati mimi sijui nikuwe, sijui mkubwa kwa ODM. My friend, kama Yesu, ndi alisulubishwa msalabani, hatu kumuona. Na tunaamini atarudi, hatu kumuona. Raila Molo Dinga ni mtu tumeshina naye hapa Kenya. Na anatuambia na anatuwapa TZ. Anytime anapanda ndege anarudi. Anazalala Kenya, akule Tanzania, sapa akule nini, Uganda. Ala unatuambia sasa Raila ameenda. Ameenda wapi? Wewe kama unataka hiyo party, leta baba yako. Na ukuamvizu wa Kenya wote, waite huo baba yako baba. Ndiyo utakubali. Sisi baba yetu Raila Molo Dinga. Party yetu ni ODM. Kitu nimesimama hapa nikisema, atuta peleka pati yetu kwa mzungu. Hiyo ndio kile nimesema hapa nikisema. Kwa hivyo ile kile nimesema hapa, hii ndio mwisho na ule mtu mwenye ataongea against hii. My friend. Leo Omosh. Wewe ni Mkongo, wewe si Mkenya. Mtu mwenye ataongea against kile naongea, huyo ni Mkongo. Wacha hiyo Mkongo iongee. Huyo ni foreigner. Kwa hivyo wacha ni wachie ma foreigner waongee. Mkenya asili amemaliza, asanteni. Wakongo waja wame.